Karibu sana Ali. Asante sana. Yeah, you look nice by the way. Asante. Ali was so humu pia.
Biamina na angalia na kile kipindi biamina. Jamani, karibuni sana kwenye Heshima Bongo Flavor. Tuko live kupitia East Africa TV. Kizuri ni kwamba mnamuona live kabisa hapa Ali Kiba. Yes. Tuna mengi sana ya kuongea naye na leo amekuja hii siku na hii Swahum na Ramadan. Sijui tutajibizana kipi na kipi, lakini I'm hoping tuta have a good time. Mpango wa album ukoje? Sababu muda mrefu kidogo umekaa bila album. Vijana wanatoa album, watu wataka kusikia zaidi ukilinganisha ngoma zenyewe zinatoka baada ya mwaka miezi 8. Kuna mpango wa album? Yeah. Mpango wa album upo na of course niko na album tayari. Sija release. Oh yeah? Kwa sababu unajua kuna kipindi ambacho tulikuwa tumeona kuuza single kuna pesa zaidi ya album. Album ilikuwa haina faida. Watu ukitoa nyimbo zote zile 8. Maana let's say 10. Ukitoa nyimbo zote kwa pamoja watu wakiwa nazo tu. So you cannot release nyingine ikakuingizia kwa sababu watu wanasikiza majumbani. Exactly, yeah. Unaelewa? Lakini ukirelease nyimbo moja moja inaweza kuingizia pesa zaidi na ya album. Nyimbo moja tu. Unaelewa? Oh yeah. Lakini sasa inakuja tena katika upande mwingine kwamba royalties kiasi imedhibitiwa. Kwamba unapata faida katika digital na ukiuza kawaida hivi katika manani. Sidhani, lakini ni kazi sana. Kwa msanii, I think mimi na kwa upande wangu nahisi kama ukiachia hivyo na watu wakaweza kusikia sehemu nyingine tofauti ya vitu vingine, because muziki unaoachia ni obviously muziki ambao unatengeneza hits. Kuna watu wanatamani kumsikia Ali Kiba akiwa na sound kama ameumizwa, analia kivingine ambao haitotengenezeka kwenye sijui kama unapata anachokimaanisha. Lakini okay. Sasa vile hiyo nyimbo ya kunini sijui kuumizwa na naweza nikaimba na nikafanya ikawa hit. Oh yeah. Kwa haina haja. Don't worry about me. Oh yeah? Yeah, I'm not worried. Gang to Mala. Haya, Sam. Nakumbuka siku kwa interview ipi ulitambia ngoma ambayo unaipenda sana. My Everything. Yeah. Bado ni hiyo mpaka leo hii ama updates shafanyika? So far, ziko updates, lakini you know My Everything means a lot. Naweza kusema kwa mwambia mama, mama ndio My Everything. Mpenzi wako, mke wako. Hivyo. Kwa sababu ndio ulikuwa wimbo wa mwisho. Ukaenda kwa mapumziko. Ukaenda mapumziko. No. Kiukweli nyimbo ina feeling na ndio nilikuwa nimeimba. Natokea angalia. Mimi na I think nitarudia ule baadaye. Kwa sababu una kama kwenye mahadhi mengine au katika mahadhi fulani ambayo watu wataelewa kwa sababu gani naupenda ule nyimbo. Oh, yeah. Na nitaimba kweli safari hii nikirudia. Hatari. Taimba vizuri sana. Sema hiyo. Kila kitu. Oh, yeah. Bali rudie mzee mwenzangu. Sio leo. Naweza hata kesho na kesho kutwa. Tuisubiri. Sema inshallah. Naweza nikafanya. Kwa kila kitu kinawezekana ndio. Yes. Lakini kwa update sasa hivi naona kama mvumo wa radi nao unaanza kutia cover. Mvumo wa radi naanza kuipenda sana kwa sababu sikutegemea katika maisha yangu nakuja kufanya nyimbo kama mvumo wa radi. Kwa nini? Mbona ni sikuwahi kutegemea. Mimi nilivyoisikia nilihisi kama ni flavor ya kina Dushelele. So ukisema uje hata Dushelele haifanani na mvumo wa radi. Oh yeah. Mwana pia haifanani na mvumo wa radi. Oh yeah. Hiyo kitaalam sasa hivi. Yaani ule eno fundi mwingi. Mfumo mwenyewe. Yaani kigang chamele kabisa. Hatari. Yep. Sasa mbona hujatutajia wale watu walioimba mule ndani? Kiukweli siwajui. Kabisa. Lakini ndivyo nilivyokuwa nataka iwe. Usiwajue. Kwani ni wale ama yule? Hilo nalo swali. Wale. Ah, okay. And wawili. Oh, na watu wawili ambao mix zile sauti, lakini pia sauti yangu ipo. Kwa hiyo niliweka ile sauti nikamwambia tafuta wale watu mabwana wenyewe kabisa wazee wa mavoko waje kutengeneza kwaya hapa. Waimbe kama nilivyoimba. Oh, yeah. Mimi niliambiwa ni Skylight Band. Kwa nini hujataka kabisa kuwafuatilia? Ah, kwa walichokifanya wamenichanganya mpaka nashindwa kuwafuatilia. Kwa hiyo ndio wamenifresha sana. Oh yeah. Yeah. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuhusiana na AB Skills. Akati anakuja last time hapa, alituambia kwamba yuko chini ya Kings Music. Yeah. Baada ya muda tena tukasikia taarifa kwamba hayuko chini ya Kings Music. Natamani nisikie clear kutoka kwako. Leo utasikia clear. Okay. AB yuko chini yako. Honestly niliweza kulifanya hilo niweze kum-own AB Skills lakini nikaona simtendei yake. Aliniingiza katika game na nikaona kwamba nikaweza kuona mwanga wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo
nikasema sasa hivi bwana ni bora biscuits zijitegemee kama kwa sababu unajua kuwa katika label ya King's Music lazima kuna percent pia lazima zitakuwa zinatoka na nini. Ni sitaki kufanya hivyo kwa biscuits. Ni tunachotaka ni kwamba afanye muziki wake. Ajisaidie yeye mwenyewe lakini tutakuwa pamoja tutamsaidia sisi kama nitamsaidia mimi kama mimi. Yaani mimi nitamsaidia kama mimi. Afu yeye ajisupport mwenyewe kwa muziki wake aendelee na vile vile support anapata kutoka kwa sisi. Sasa kwa nini? Yaani awe kama yeye solo yani. Mwanzoni ulifikiria ni vizuri kumsign. Ulikuwa unawaza nini by the time mwanzoni? Ndio hapo sasa. Ndokuambia kwamba nilipokaa nikafikiria kwamba kwa mtu ambaye aliweza kunitoa 2 milioni nje kummiliki naona kama si sawa kikesho. Sawa, mwanzoni tulikwambia kuna kijana ambaye ni shabiki wako forever. Mkubwa sana. Yes, huyu kijana ni anafanya shughuli hapa, yeye ana wa mtu garden na nini kwa kama mazingira sawa na washosha magari yenu mkija kule. Anampenda sana. Yupi huyo? Ana story zako kibao. Sikia raha sana. Bwana aitwa Juma. Bana Juma. Bana Juma mjoba na mjoba na bana Abrikipe huyo hapo bana. Huyo bana. Huyo bana. Huyo bana. Fresh kabisa. Asante sana. Hapo anaingia Juma wawili huko. Bwana hii tasilisi. Mzima. Fresh. Eh bwana wewe shabiki yako mkubwa. Eh bwana msogee kwenye mic. Sogea kwenye mic. Maana nimemtafuta jengo zima hili. Nimezurura. Tokia interview yaanza namtafuta bwana Juma yuko wapi? Na Juma alikuwepo bwana. Story zangu nimeambiwa sasa. Eh. Hebu mseba na Alikiba, hebu ongea Juma anakusikia. Kwanza ana vibe bana, vibe. Nikwambie kitu. Amekuwa akihesabu siku za yeye kuja hapa kwa wiki nzima. Yes. Ilikuwa kila kiniona ananiuliza Alikiba anakuja lini? Yes. Alikiba anakuja lini? Alikiba anakuja lini? Sasa leo amefika. Hebu mseba naye kidogo. Yupo hapa Juma. Ah, more fire. Yeah. More fire. More fire. Yeah. Yo, more like fire, yeah. Kwa nini unamkubali Alikiba? Kwa nini unamkubali sasa? Sio jamani kutoka naye mbali sana. Wapi? Kutoka naye hapa kwa mamangu mdogo. Wasi mbali. Karibu album mzima. Mwanzo mwisho nyimbo zake. Enza na shindashi mlembo. Enzi na nisindalela. Alikiba ni msanii mkubwa sana. Big hapo. Kwa sababu nikija kuangalia wasanii ambao walianza nao na paka sasa hivi kufikia hatua hii. Ah, big hapo. Kwa hiyo huu ni mtu ambaye ataendelea kumsupport milele. Oh yeah. Kitu gani ambacho kimekupelekea Juma ukatokea kumpenda Ali katika hii level ambayo wewe unayo? Yaani ni nini hasa umekiona kwa Alikiba ukaacha wasanii wote uko nayo love kwake tu? Ni msanii tofauti na wasanii wengine. Kwanza kabisa ana majivuno. So mtu wa kujichola chola. Naona wasanii wengi kwa sababu wasanii wengi sana kitakuwa na jina kidogo tayari ameshajichafua mwili nini. Sasa King Kiba. Kwanza kule nje niliokuacha umati niliokuacha kule nje. Ana bahati sana gari yake imeshakitini. Lau kama ingefika kule chini, nadhani yeye sijui ingesukumwa. Make man, ni mtu ambaye nimetumwa ili niweze kuwakilisha na unanisikiza sasa hivi kule. Kuna muda tulipo. Kwa kitu ambacho nimemuelewa bwana Juma ni kwamba nimekuwa nikimlizisha katika muziki wangu wote ambao nilikuwa nikifanya from there. Na vile vile ku maintain from there mpaka sasa hivi unaofanya watu wawe tu na kusikiliza wewe na njoo na muziki wako na jitoka nilipokuwa nimekwenda likizo kipindi kile. Vile vile watu bado walikuwa wakiendelea kusikiliza muziki wangu. Yeah, of course, yeah. Mpya ndio walikuwa wanataka. Bwana Sheikh kuzungumza naye siku moja na alinipa list ya wasanii wanaokuja hapa. Wanaosha magari yao na wanaotoa mkwanja mrefu zaidi. Mkwanja mrefu. Wewe bwana unachukua namba 1. Sasa sio kwa sababu anakupenda, sio vipi, sielewi. Bwana Juma hebu thibitisha. Ali bwana anatoa shilingi. Bwana yuko hapo. Mshao shegeri Ali Kiba. Hao wengine usinitajie. Kuna mmoja alimtaja bwana. Wewe ulishakutana basi. Sikuamini. Eh bwana. Ah, Alikiba kwanza Alikiba kama Alikiba ananifahamu vilivyo. Ndio. Ah, yeye sio kama tumeona leo tu. Hiyo kitabu hiyo. Kwanza anapokuwa anafika anakuja huko anajua kabisa anaja kukutana na bwana Juma. Ndio. Ni mtu ambaye shabiki yake mkubwa sana. Sana sana kabisa. Mimi nitafurahi sana Alikiba kama kinywaji chake cha Mo Fire. Angenipa fursa kuweza ili kuweza kuitangaza. Kupi maintain kwa watu zaidi zaidi. Hiyo nafasi kama hiyo. Utakanishangaa kwenye 15 sijaondoshe.
Mwenye box Mwenye box Tanzania wanakiwa wangalia fursa kama wana Juma. Of course. Faster, faster, fursa mi ameikimbilia. Kufanya hivyo unajua uwezi kula njaa. Of course. Juma mwimbia Alikiba wimbo wote kwake unaupenda. Mwimbia Alikiba wimbo wote kwake unaupenda. Wezi jua lolote inaweza likatokea. Nyimbo ya kwanza ya Alikiba unaoipenda sana na zaidi sana Mark Muga. No. Kwa nini Mark Muga? Classic sana. Wako pia. Ulikuwa vizuri nini na kama ina stulia. Bwana Juma. Juma inawezekana? Kwa single sana. Mwaswa Sumana alipofika South Africa alikuwa na mashe bomba. Ndio. Hey.